Basi ni wakati wako wa kutega sikio katika sehemu ya 51. Ngoma inazidi kusonga mbele. Kumbuka ni mjuba kwenye microphone, kwa hiyo tuliza mizuka. 51 hii hapa. Baba. Tende kazi. Hao pia na Jaiya. Ni sio shemu na? Usijaiyaokan. Lakini binti bado yuko katika hali kama vile mtu aliyoko soba. Bado na machungu na fikira nyingi nyingi tu. Anajiuliza itakuwaje. Hawa. Anasema inatosha jamani, nyenye ndeni tu. Hawa sasa ni wanakuja kumpa hongera mtu ambaye hata afai kupewa hongera. Yuko na mafeeling yake. Uyo gaga hao. Ah, chini ya ndio fujangjue wa hasi zhi. Sasa huyu ndugu yake na huyu anaingia ndani. Ghafla nagundua kwamba huyu ni princess, sio ni princess mani yao. Wewe si yule unauza chai kutoka tea house. Itakuwaje tena uwe hapa? Wacha nikamwambie kaka huyu kwamba bibie princess Rongliwa Western Queen ndio nani? Ndio mani yao yule wa tea house. Ngoma imevuja Mungu wangu. Hii wanasemaga siri imevuja sasa. Kunjua. Princessi. Hasema princessi zao amesha jua. Sasa itakuwaje? Anakuenda kumambia yule uyu Prince Lee. Hapa kitakachofuata ni vita. Nisamee dada kwa kuwa muoga. Nilikuwa naogopa kufa pale, ndo maana nimekufanya umekuwa mateka. Sema makosa ni yangu. Basi bwana alianza kupewa hongera kabla taarusi yake haikutimia. General alikuwa anamoa huyu binti. Kumbuka General anaonekana kumpenda sana bibi Imani yao. Na sio leo tu, na alikuwa anaonesha kumfahamu kabisa kwamba princess Rongli ndio yule Imani yao muuza chai. Kwa hiyo alikuwa analifahamu hilo. Kwa hiyo General alikwisha kujiandaa kwa kujua kabisa kwamba huyu ni mwanamke wa Prince Lee. Kwa hiyo hii vita kuna siku italiamka tu. Mashine nazidi kusonga mbele na sauti ya mjuba Simba wa Tanzania. Ngome nazidi kwa babu kubwa Yente Funiko waradi wapa. Kula jine Hanembea sasa Fangshu. Mimi mwenyewe nakupenda sana, wala sinto kuaffecti, wala kukupa shida, wala kukuacha uende holela. Lakini binti anaonekana hataki atakumpa mkono mshikaji bado. Lakini General anajipa moyo kwamba wanawake mwanzoni ni watu wa kukataa kataa, lakini baadaye ni watu wa kukubali. Pengine labda alijihisi hivyo. 51 ngome na songa mbele baba. Inazidi kuchapa hapa na sauti ya mjuba Simba wa Tanzania. Ngome inazidi kuwa babu kubwa sana. Hivi inakuwaje katika kumuoa huyu mwanamke? Unafikiri harusi itatimia? Mimi sijui. Harusi itatimia? Binti mbebwa ndani ya Paragua akiwa ametulia anaenda kuolewa kibabe kwa sababu ya kukomboa uhai wa watu. Lakini mnyabi amebeba lile lingua ambalo ameliokota kule msituni na sasa anarudi nalo nyumbani anapoishi yeye. Anampenda sana. Ani wanapishana kidogo tu. Anakata kona mbele kidogo, yeye alikuwa wa kwanza. Binti anapitishwa ndani ya Paragua yule. Mshikaji yule. Princess anamuona bibi Rongli. Ila bwana huyu hakumuona bibie. I say. Binti anaona kabisa kwamba analipoteza penzi la mtu mwenye kumpenda. Bwana. Cheche. Sosha mo.
七哥 Brother 都怪我 Makosa ni yangu. Pine bako nilimoma ni yao mtani na nikimuacha aende. Ninge mngangania. Nilihisi kama ni princess yule. Sabu mazingira nilikutana ule jamaa mlinzi wa princess Rongli. Ndo mani yao. Unasema ulipokutana na mani yao akatokea mlinzi wa princess Rongli. Anasema ule jamaa ndo alileta shida mpaka binti akatoroka. Yule mlinzi ambaye anamlindaga prince kusensi kutoka Western Queen. Anasema alipokutana na bibie mani yao miso akatokea mlinzi wa princess Rongli. Ndio ndo alitokea. Anasema princess Rongli yule mlinzi wake ndo alitokea pale. Ui bodyguard alijitokeza pale. Ndio cha ajabu yule mani yao akakimbia. Lakini siku ambayo huyu bwana alimtazama binti vizuri, alianza kujenga picha. Alimtizama usoni na hata pale kwenye maji, jinsi ambavyo alikuwa binti, alikuwa anaonekana kabisa kama nani, kama ni yule bibi ya mani yao. Akajua kuna mchezo unachezwa katika nyumba ya general. Lakini mbona kama yule ni princessi? Mbona mani yao anafanania fanania mimi yani? Hau kuna mtu ambako unaonekana kulafanya mchezo ni? Ni kitu gani ambacho anafunika? Pale kwenye maji ile kuna mtu mwingine alizama ndani ili kuweza kuficha pengo. Brother! We brother! Kaka huyu, kuna kitu nitaka nikuambia, mbe sogea na mjuaga. Anambia Ronglindo misimani yao. Anagundua kapata habari, sasa uhakika unaletwa na huyu princess wa jumba hili, mdogo wake. Eti Rongli? Ndio mani yao? Ni mtu mmoja, anambia ndio, ni mtu mmoja. Sosha. Ndio maana yule mlinzi alijitokeza, sema kuda deki. Eti Mungu wangu we. Wamegundua, e bwana. Cheche. Doche. Basi ndo hile siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa. Wakati ambako mheshimiwa leo anavuta jiko, anavuta mama. Anasema ya harusi bwana mkubwa ni ongera kwa harusi. Ongera bwana. Ongera sana kwa kuoa mkubwa na kupata mke. Asante sana na kwa kuniombia baraka. Lakini General Fu, tumekuja kutoa ongera na nini? At least basi tumuone shemeji hata uso bwana. Eh bwana tumuone. Tumekaa hapa karibia miezi sita, huyu mwanamke hakuwahi kuonekana uso. Kwa hiyo atangaye atimaye leo tumuone shemeji uso. Basi bwana tumuone bwana jinsi ambavyo alivyokuwa mzuri shemeji, sio mbaya. Mara Crown Prince kaingia na ule mchepuko wake, consort mpya kaingia naye hapa. Heshima yako Crown Prince. Jamani, mbona msinataka kunipandisha mizuka? Ndio harusi imenoga kiasi hichi? Haya, kila mmoja arejee kwenye kiti chake alipokuwa amekaa. Heshima yako Crown Prince. Heshima yako Lady Xiang. Ongera na wewe. Sasa unakwenda kuwa dingi, unakwenda kuwa baba. Karibu sasa unaanza kutengeneza triangle. Sasa hivi iko two angle. Anasema ndio ni kwa sababu ya Princess Rongli, heshima yake. Ghafla kuna mtu analeta habari. Oya, ambaye harusi ishaanza, lakini harusi inatakiwa ianze, yani kama yule ustazi kaja, yani kwamba ufungaji wa ndoa uanze. Princess alikuwa ameshawasili kwa ajili ya ndoa iweze kufungwa, maana muda umeshakuwa mdogo. Mungu Baba mbinguni, jalia hii zahma, sijui itakuwaje, maana sijui mimi. Hii ndio sehemu ya kufungia ndoa ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya ndoa. Haina maweke hii sehemu. Sehemu moja iko yente tu, sababu kubwa. Basi unatakiwa wale wanasema nini, wachumba wawili wainame kutoa heshima. Tayari wainame kwa mbingu na nchi, watoe heshima za mbingu. Watoe heshima za wazazi, maana wazazi pia ni miungu wa pili katika dunia. Binti anaona wivu mwenzake anaolewa naenda, alikuwa amevaa kinyago cha princess feki.
Baada ya kumaliza kuweza kuboo. Sasa. Maja! Maracha! Nantena huyo. Anaingia mnyabi kwanza slow motion. Wewe Badman. Inakuwaje katika aje aje alafu aje zake? Hii sasa ndio inaitwa kuyo mwenye kuyo wake. Chezea kuyo wewe. Hebu tuone ngoma inasemaje baba. Princess Lee pia amekuja kwenye harusi yangu. E pia sio mbaya japo sikukualika. Na mimi nina imani kwamba ungetuliza mizuka uweze kutafuta kiti na ukae ili tukuhudumie katika harusi. Sehemu hii kwa wanaume. Hawa. Safi. Fichao. Hiyo iko bomba. Huko Benwang yanachao. Ila kabla harusi iendelea, nilikuwa nahitaji kuona sura bibie. Sosu. Maana vivumishi vinasema napeleka mkono makamatwa. Zikaanzwa. Lakini wanapigana ile kiheshima, unajua sio kama wanapigana. Nani jamaa anataka kufunua kinyago bwana harusi anagoma. Anasema prince, kwa nini unashindwa kuwa utaka kutoa heshima? Sisi tunataka kufunga ndoa. Kwa nini unakuja kufuruga harusi yangu? Sio vizuri bwana. Na la sio jambo jema wewe kuingilia harusi. Dali weicheng. Harusi haijakamilika. Wala hujaitwa mume wala mke. Na Liwang Dianxia jueda. Sasa sijui ni kitu gani unachotaka kutufanya labda sisi tusioane. Nimesema nahitaji kuona uso wa bibi harusi kabla harusi iendelee. Naamini kwamba Princess Rongli ataishi salama vyema tu pindi ambako nikiona uso wake. Anaambia nini unataka wewe? Na Liwang Dianxia yebuliwa. Anaambia ni kitu gani nataka, maana tayari mimi na wewe tushamalizana muda mrefu. Issue ya mimi na wewe ilishaishaga. Sasa ni kitu gani ulichokuleta hapa leo? Maana ulishanikataaga mimi kutoka kitambo. Anakuja nyumba. Binti anaongea. Anakuja nyumba anamsogeza. Anamsukuma mbele, wewe nitakuweka. Ambaye Prince Lee inaonekana kama anafanya nani utani. Mbona afanyagi kama anavyofanyaga? Oya. Oya. Wewe una shida gani wewe? Unasino kuelewa kama mwenzako wanaoa. General Fu unamvonyo na mvunjia sima kila saa. Mimi nakushangaa, hii ni harusi ambayo imetolewa oda na mheshimiwa mfalme, ni harusi ya mataifa mawili. Hasa kwa nini unaingilia katikati ya harusi? Endelea kwenda kumwambia baba na mwambie mama yako pia. Hata kama mfalme angekuwepo hapa, lazima niweze kuona uso wa binti. Lazima nijue binti yukoje. Walinzi! Walinzi wakaitwa kutoka engo zote. Hapo ndiko ambako kunaitwa kubaya. Wakazama namna hiyo. Prince Lee, kwa kuwa umetaka kwenye harusi yangu leo umwage damu, wacha na mimi niite wangu. Singshiao. Unaye akaita wako wake. Ina maana hii sura ubinti haifunuliwi. Hapo sasa. Bana anasema bana huyu mke ni wangu na mimi ndo nitakuwa na ruksa ya kumfunua uso. Sio mnyaturu mwingine yoyote ambaye atakuwa na ruksa ya kufunua uso wa huyu mwanamke. Kwa hivyo hutaruhusiwa kumgusa binti kwa namna yoyote, kwa sababu huyu binti ana dalili za kila dalili kwamba ni mke wangu na ni princess kutoka nje ya nchi. Wewe unavofikiri kwa mtazamo wako ni kitu gani kinafuata hapa? Wewe unafikiri cheche zinazochemwa hapa, zinazotemwa hapa zitakuwaje? Kwa sababu sidhani kama Prince Rongli, Princess Lee atakubali kaka huyu, kwamba atakubali huyu binti amuache. 51 hii hapo. Ngoma ikiweza kugonga besela kimango toze. Ni sauti ya simba iko kwenye microphone bila shaka, tukizidi kutema cheche. Hebu tusonge mbele kwanza katika sehemu ya 52. 52 ndio na majibu katika sehemu ya 51. Hawa watu sijui watakuja kuwa ni watu wa aina gani. Maana nilisema huyu general anaonekana ni mtulivu na ni mtu ambaye hana maweke. Ila mtu angalie sehemu inefuata. Inasemaje sehemu ya 52? Majibu yako hapa. Ngoma inogile, ngoma yente yente. Ngoma yemba yemba. Sorry.